Mamera niyo yo Burundi ya chinyange ayo arobere koneki wa umutinyu gocha ime ya Rift Valley niko ayigurobenelero no mwaziri wechi kosori Kipchumba Murkomen asomuche o Nairobi. Mamera niyo yo Road Cycling African Championship niko arachie osenika arachake chitariki kiandago ikaikomi na isato na kubaterana kubaterani achi county cha Elgeyo Marakwet nandi Transoia na Uasin Gishu. Murkomen niko asabire abatioteria kwa sokia na boyo kwenekia abagosoria oborendi voisaine. Tunaomba wa Kenya wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu nafasi hii ni moja, ni nafasi ya kipekee na utokelezea mara moja. Yeah? Inatokelezea mara moja kwa miaka mingi. Yeah? Unapata nafasi kama hii kwa pengine nchi za Afrika ni 54 kupata nafasi ya kuandaa mchezo huu sio rahisi. Ni kazi ya maana sana na kwa utalii yetu na kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana wetu wapate nafasi ya kujipatia riziki kwa maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo ninawaomba sana wa Kenya aswa wale wako katika county za Elgeyo Marakwet, Nandi, Uasin Gishu, Transoia, Bungoma, Kakamega, Nakuru, wale ambao wako county hizi tatu na county zenye jirani kama West Pokot mpaka Turkana. Hii ni nafasi kubwa sana ya kuja kushangilia timu yetu na kuja pia kushiriki kuangalia vile mchezo huu unaweza kuchezwa. We are now encouraging people to do cycling through these kind of events. And then the second one is the fact that we are now going to create something that will encourage Kenyans to do cycling for competition. I was told that one of the world cyclists champion is going to be in this race. And therefore, what a period we will witness as Kenya for the first time to have this kind of people coming. So thank you again, Waziri, for that. I appreciate the organizers of this event for inviting me and also considering the Noreb region for this great event. And one would ask, why is Nandi the source and excelling that much? It's because of the high geographical altitude of Nandi, which is over 2,000 meters above sea level.